Ya, leo tumekaa na mchezo. Mtu anazungusha hizi glass, ukimess unakunywa maji. Na game imeanza. Nataka ufunge macho nizungushe. Ukiof unakunywa maji. Yani nyo unakunywa. Ukiangukia juice, bahati yako. Ukinoa mkosi mbaya, twende kazi. Funga macho. Sawa. Hakuna cha kuchungulia Sasa sasa. nimefunga macho. Anasema hakuna cha kuchungulia, ni gani Sawa. unapenda? Ni sawa, kuna shida. Ai, wana kuona. Sawa. Anachungulia. Ninakuona sasa, Sijafungua. pick one. Sijafungua. Ninakuona. Sawa. Ah, mimi ni utoa hizo. Kurumeka kwa maji. Wewe toka, acha nazo, si mimi nasungusha. Nichungulie ya kwanza ni wakuone Hapana, sasa. hakuna cha kuibia. Sasa hakuna ni hivyo. Sawa, funga macho sasa ni. Funga macho au ufungi? Funga macho. Nimefunga. Ah. Chege mwenye kofia, ufunge macho. Si nimefunga. Wapi? Hapana. Ana kunu niongeza moto. Sasa sijaongeza kitu. Sawa. Unaniona kwa unaona? Ah. Wacha mchezo mbaya. Hai, sawa. Unachekesha Sawa mtu. basi. Na hakuna kuchungulia. Unapointia ukiwa mbali. Sasa point useme ni gani? Point. Hakuna Nikii. kuchungulia. Sawa. Una makini. Chai panguza vidonda juu. Mimi nimefunga macho. Mimi nataka kucheza game Sawa, clear. funga. Sawa. You must play clear game. Okay. Which one? Ni gani? Safi. Na usichungulie. Ah, Alessioni. sema ni gani? Sema ni gani? Hakuna kuchungulia. Kwani hapana. Pana hapa kuna visheli ya buni yana kama ina. Ah, sawa basi. Nipanguze jua na juu na kujua. Sawa ni mimi. Ah, tuiongezee basi fiki kazi zingine na hakuna kuchungulia. Funga ni kichwa. Funga. Funga. Awe funga macho kwa mchezo. Nafunga ni wewe. Si nimefunga. Sawa, sema ni gani? Bora tu uguze. Kuna kuangalia. Uguze useme ni gani? Gonga kitu, gonga kitu, gonga kitu.
maji. Sasa maji ni tamu. Maji ni uhai. Funga. Sio ni. Haya, kwangu changu. Choose one. Ah, unaangalia angalia nini? Chakula. Chukua. Hai. Eh, leo nimekosea mara mingi. Sawa, niwea funga. Funga hata mtezo. Ati tuwelu funga. Mufunga? Yo. Sawa, funga basi. Pana. Hapa ndulu. Hapa ndulu kumeyeka, kunyo maji. Abu? Ha? Oh, si, ndo gani mwenza. Sawa, tuendelee. Oli, mimi. Funga maji. Oh! Unaibia. Oh, lufunga vizuri. Unaibia na kuona. Ah, unaibia na kuona. Hai, acheza ni gani? Chukua. Mchukue ni hii. Chukua. Kai, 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 kai. Mi nimeshiba. Tuwacha na hii mchezo. Hebu kunywa maji. Umeshiba nini? Nimeshiba kunywa maji. Hebu kunywa maji. Sawa, tuendelee. No. Funga macho. Walai nimefunga. Ah, yenye inaona kama nini? Sasa nimefunga. Sawa. Akira mkono ana kala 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 kala. Ah ah, yume chungulia. Hakuna cha kuchungulia. Hapana. Akisa zichungulia. Oh! Hakuna cha kuchungulia. Zichungulia. Sawa. Kini umechungulia hivi? Haki ya isa walai sijachungulia. Haya. Sani ya kumalizia. Hii ni ya mwisho. Sasa mwenye napata ukicheza alafu mimi tufunge. Sindio? Haya sawa. Ah, funga macho ufungi. Mwafunga na mimi nafaa nicheze oh. Si wewe. Sawa, funga macho. Which one? Ai, oh, uko na game boy. Nyata sijaona. Umechungulia, unajua uko na game boy. Umechungulia. Imagine. Ah, so. Ya mwisho sasa. Mwisho kabisa. Yeah. Guys, remember to subscribe, to share and like. Bye bye. Bye bye. Till next time.